You're my peace in the midst of confusion. You're my joy in the midst of my sorrow. Oh God, you're my anchor tonight. Verse 1 to 4. Mathayo 8, 1 to 4. Lakini tutasoma zaidi ya 1 to 4 kwa sababu kuna vitu nataka nikufundishe leo na Mungu akusaidie sana kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu yeye ni mwaminifu sana. Tumefika hapo wote. Ninaomba msomaji wangu uwe na mic. Uwe na mic, tutasoma along. Tutasoma along. Usizime hiyo mic. Tutasoma along. Hallelujah. Twende wote, tumefika hapo. Wote tumefika hapo. Ninaomba tusome kwa sauti wote. 1, 2, 3. Naye. Okay. Okay. Tumia mic. Msomaji wangu nataka utumie mic. Kuna sauti waga tukirekodi video waga haiendi kule tunayosoma. Ndio maana nataka utumie mic. Twende 1, 2, 3. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Okay. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Sema akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Alafu anasema nini? Akisema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Sema akisema Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Rudia tena. Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Endelea. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Takasika. Alafu ikawaje? Na mara ukoma wake ukatakasika. Angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani. Ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Iwe ushuhuda kwao. Sio kwako. Anasema kwa nani? Anasema kwa nani? Kwao. Kina nani? Sasa naomba unisikilize vizuri sana leo. Kwa sababu ilikuwa tuendelee mbele verse hiyo 8 chapter 8 yote, lakini tutaishia hapo kwanza. Leo umeona anasema haki yako katika Kristo Yesu ni ipi? Sasa twende sehemu nyingine tusome tena hapo. Twende tusome sasa kwenye Marko. Kuna neno fulani nataka tuliangalie kwenye kitabu cha Marko. Twende Marko verse ile chapter 1 verse 40 to 45. Mark chapter 1 sura ya kwanza. Marko 1. Marko 1:40 mpaka 45. Naomba twende hapo. Hapo neno nataka tulione ni ile huruma ya nani? Huruma ya Yesu. Okay, twende 1, 2, 3. Akaja kwake mtu. Tusome wote tumefika kwenye Marko. Wote tumefika kwenye Marko. Sema kama umefika, sema ndio pamoja na mimi. Okay, twende ile 40. 1:40. 1, 2, 3 twende. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti. Ngoja kwanza, akaja nani? Mtu mwenye ukoma. Mtu mwenye ukoma, alafu yule mtu akafanyaje? Akamsihi na kumpigia magoti. Akamsihi na kumpigia nani? Magoti. Alimpigia nani magoti? Yesu. Alimsihi nani? Yesu. Aliyemsihi Yesu na kumpigia magoti ni mtu mwenye nini? Ukoma. Mwenye ukoma. Endelee kusoma, anasema nini? Na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Na kumwambia huyu aliyefanyaje? Aliyempigia magoti na kufanyaje? Na kufanyaje? Na kumsihi. Anamwambia nini? Ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka waweza kunitakasa. Alafu anasema nini? Naye akamhurumia. Nani akamhurumia mwenzie? Yesu. Akamhurumia nani? Mwenye ukoma. Ambaye alikuwa amefanyaje? Pigia magoti. Ambaye alimsihi na kumpigia nini? Magoti. Alafu anasema nini? Akanyosha mkono wake, akamgusa. Akanyosha mkono wake,
Akafanyaje? Akamgusa. Akafanyaje? Akamgusa. Rudia tena hapo, anasema nini? Akanyosha mkono wake akamgusa. Akamwambia, nataka takasika. Nataka takasika. Alafu anasema nini? Na mara ukoma wake ukamtoka. Alafu akatakasika. Akamkataza kwa nguvu. Akamuondoa mara. Akamwambia, angalia usimwambie mtu neno lolote, ila inenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Haleluya. Amen. Sasa kuna habari ya ukoma naenda kuizungumzia. Wangapi wanafahamu ukoma? Ukoma. Kuna kabila moja hapa Tanzania linajulikana sana kuwa na ukoma. Linatokea wapi? Mimi sijasema Dodoma, nimesema Dodo. Kwa hiyo haya umeyasema wewe. I never said that. Kwa hiyo wewe ndio umesema. Sasa unajua ukijua haki yako katika Yesu Kristo. Na leo mmefundisha somo la haki, sio? Mimi sikuwa na wewe aliyefundisha. Wala hatukuongea. Nimeuliza tu leo mlijifunza kitu gani? Nikaambiwa tumejifunza kitu fulani. Nikasema wow. Kwa hiyo tulikuwa pamoja na huyu mtu aliyewafundisha. Sasa Wakristo wengi hawajui haki yao katika Yesu. Na hawajui kazi ambayo Yesu Kristo ameifanya kwa ajili yao. Na ndio maana wanakuwa victims wa mambo mengi sana. Sasa hapa huyu mtu ni mkoma. Kwa hiyo ukifuatilia habari ya ukoma kwenye Biblia, utaanza kuona mtu wa kwanza ambaye anazungumziwa kuwa na ukoma alikuwa ni nani? Alikuwa ni Musa. Ambaye Mungu alitaka kumuonyesha jambo fulani. Musa akawa anabisha, akamwambia sikiliza. Chukua mkono wako, ingiza kwenye vazi lako. Musa akaingiza ule mkono, ulipotoka ule mkono ukawa na nini? Ulikuwa na nini? Na ukoma. Alafu akamwambia urudishe tena. Akaurudisha, alipotoka mkono wake ukawa umetakasika. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa nini Mungu alimpa kufanya lile tendo Musa? Kwa sababu lile tendo lilikuwa ni ishara. Kwa sababu Musa alikuwa amepangiwa kuwatoa Israeli katika utumwa katika nchi ya Egypt, Misri. Kwa hiyo walikuwa kwenye bondage wa Yahudi, walikuwa katika hali ya utumwa walipokuwa katika nchi ya Misri. Haleluya. Sasa tendo la Mungu kumwambia Musa kwamba ingiza mkono wako, pamoja na kwamba ilikuwa ni kufunua kusudi la Mungu katika maisha ya Musa na Israeli, akamwambia ingiza mkono wako katika vazi lako. Alipoingiza mkono, alipotoa akakuta na ukoma. Maana yake Mungu alikuwa anamwambia sikiliza, nimeazimia kuwatakasa watu wangu, kwa sababu mfano wa mkono wako ulio na ukoma ndivyo walivyokuwa watu wangu wanapokuwa katika taifa la Egypt. Sasa nimekusudia kuwakomboa. Kwa anapomwambia ingiza tena mkono, unapotoka mara ya pili unatoka ukiwa hauna ukoma. Maana yake nini? Ndio process ya Mungu kuwatakasa Israeli, kuwatoa katika hali ya utumwa. Lakini pia Mungu tunapokwenda kusoma kitabu cha Lawi anafunua katika chapter ya 13 na 14 habari ya ukoma. Sasa fahamu kitu kimoja, kuna mtu anaitwa Miriam na Harun walikuja wakamsoma Musa kwenye kitabu cha Numbers. Mnakumbuka? Sasa umbea unaweza kawa pia ni nini? Ukoma. Yaani kuna umbea ambao mimi naita ukoma. Leo tutajifunza wale wambea wote. Yaani mnakuwa kama watu wenye ukoma. Sababu Miriam na Harun walikaa wakaanza kumteta nani? Wanamteta Musa kwa sababu Musa alioa mwanamke wa wapi? Wa Ethiopia. Alioa mwanamke Mkush, mweusi. Wanasema angalia huyu ameoa mwanamke wa namna hii inakwaje? Mungu akawasikia. Alipowasikia akamchapa Miriam na nini? Na ukoma. Kwa sababu alishuka Mungu akasema ninyi inakwaje mnamsema mtumishi wangu Musa? Akampa Miriam adhabu. Na kilichomlinda Haruni ni yale mafuta ya kikuhani. Sababu angempa ukoma kuhani, angekuwa Mungu mwenyewe amebatilisha kanuni yake kuhusiana na makuhani.
Sasa anaweka kanuni ya namna ya kukaa na watu katika wenye hali ya ukoma. Anafunua sasa wanaishi vipi watu ama jamii ya watu walio na ukoma. Sasa huyu mtu unayemwona hapa, tutaenda kuangalia habari ya wakoma 10. Katika wale wakoma 10 aliyerudi kumwambia Yesu asante, hakuwa Myahudi, alikuwa ni Msamaria. Sasa tutakwenda kuangalia hapo. Lakini sasa hivi ninachotaka uangalie, nataka nikufundishe habari ya ukoma. Mungu alipotengeneza system, anamwambia Musa habari ya watu wenye ukoma watakaa vipi pamoja na wenzao. Kwa sababu hata huyu mkoma katika taifa la Israeli, watu wenye ukoma hawaruhusiwi kukaa karibu na watu wengine. Kwa sababu mtu mwenye ukoma anahesabiwa kama ni mtu ambaye ni najisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu tutakapokwenda kufanya maombi ujue unaenda kusimama vipi katika hayo maombi. Sababu na wewe unakaa kako ka ukoma ambako kanakusumbua kila siku. Tabia yako inaweza kawa ni ukoma wako. Mwenendo wako inaweza kawa ni ukoma wako. Misimamo yako inaweza kawa ni ukoma wako. Na hata marafiki zako inaweza kawa ni ukoma kwako. Sasa lazima ujue haki yako katika Kristo Yesu ni ipi, na unatokaje katika yako kwa ukoma. Sasa anafundisha hapa, anasema wote wenye ukoma. Kusema kwenye Lawi 13 hatutasoma kwa sababu ni vitu vingi sana. Wote walio na ukoma walikuwa wanaenda kwa kuhani. Naomba unisikilize vizuri sana. Walikuwa wanaenda kwa nani? Kwa kuhani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ametambulikana na ukoma. Sasa tunaposema ukoma ni ugonjwa ambao una affect nerves au nerve system ya mwili. Yaani ni ugonjwa ambao unakwenda kwenye nerve system, unatembea huko. Na unakuwa na viungo vyako vyote, alafu ghafla vile viungo vinaanza kulika. Vinalika kama ni vidole vinalika kama ni miguu inalika. Kwa hiyo viungo vyako vinakwisha. Yaani vinakwisha taratibu. Yaani they eat themselves. Yaani kama ni mikono inaanza kwisha, inashuka. It eats you. It eats your own body. Inakula mwili wako wewe mwenyewe. Kwa kuna ukoma wa viungo, kuna ukoma wa ngozi, kuna ukoma kila namna. Kusoma kwenye hii Leviticus 13 na 14. Kwa ni ugonjwa ambao unakwenda moja kwa moja ku affect nerve system. Kwa ni ugonjwa ambao uko deep in your body. Yaani uko ndani kabisa ya mwili wako. Lakini kwa nje tunaona matokeo yake, lakini asili yake inatoka ndani inakwenda nje. Na ndivyo yalivyo mambo ambayo wewe huwezi kupambana nayo. Kuna tabia ambazo ziko so deep into you, ambazo kila ukijaribu kuziacha unafeli. Kila ukitaka kuacha unafeli. Kwa sababu gani? They are so deep into your nerves. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kudili na vitu kama hivyo. Haleluya. Tunahitaji msaada wa Mungu kudili na hali za namna hiyo. Sasa anafundisha hapa, anasema kila mwenye ukoma ilikuwa ni lazima aende kumuona kuhani, alafu kuhani anampa utaratibu namna ya kujitakasa ule ukoma. Sasa naomba unisikilize vizuri, kwa sababu tutakaporudi kumwangalia Yesu anachokifanya katika hii Marko na ile Matthew chapter 8, utaweza kuelewa Yesu alikuwa anafanya kama kwa nafasi ipi. Sababu katika Israeli wote walio na ukoma walikuwa wanakwenda kumuona nani? Kuhani. Na walikuwa wanamuona Haruni ama watoto wake ama mmoja kati ya hao. Kwa yule akienda kwake ana assess ule ukoma, anafanyia assessment kwamba huu ukoma umemla yule mtu kiasi gani. Na anapogundua kama upo ukoma, yule mtu anapaswa kutengwa na wenzie. Kuna ka process fulani. Anapaswa kutenga na wenzie kwa muda fulani. Kwa hiyo ukoma ulikuwa ni pigo. Ukoma ulikuwa ni nini? Ilikuwa ni pigo. Na ndio maana ukisoma anasema pigo la ukoma. Pigo la nini? Ukoma. Sasa linapokuwa pigo, maana yake asili yake ni nini? Ni dhambi. Haleluya. Haleluya. Yaani dhambi ndio inafungua mlango wa mapigo kwenye maisha yetu. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo unapozungumza habari ya dhambi, anafunua hapa. Na ndio maana wakati Haruni anatubu, wakati Haruni anafanyaje? Anatubu, anamwambia Mungu utusamehe dhambi zetu, kwa sababu tumetenda kwa upumbavu sana. Kwa nini anasema utusamehe? Kwa sababu tayari Miriam ameshakuwa na nini? Na ukoma.
Kwa sababu gani? Lile walilolitenda kinyume cha Musa lilikuwa ni dhambi mbele za nani? Za Mungu. Alipomstrike Miriam na ukoma, Haruni anaomba rehema, anasema tumefanya kwa ujinga, tumetenda dhambi kwa kumsema mtumishi wake Musa. Kwa pigo la ukoma, yeyote aliyekuwa na pigo la aliyekuwa na ukoma kwenye Biblia anatafsiriwa kama ni mtu aliye na dhambi. Sisi kama mnanielewa? Kwa tunapotenda dhambi, unapotenda dhambi maana yake nini? Maana yake unafungua mlango wa pigo linalofanana na nini? Na ukoma kwenye maisha yako. Dhambi, sema dhambi. Sema dhambi. Kwa hiyo sasa anafunua hilo neno. Na kwa nini analifunua hilo neno? Hebu twende na mimi kwenye Leviticus 14. Twende kwenye Lawi 14. Lawi 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende Lawi 14:13. Lawi 14:13. Lawi 14:13. Haleluya. Twende tusome hapo. Tumefika wote? Walawi 14:13. Kitabu cha Walawi 14:13. Walawi 14:13. 14 verse 13. Tumefika wote? Okay, naomba tusome 1, 2, 3. Kisha atamchinja huyo mwana kondoo mahali hapo wachinjwapo sadaka ya dhambi. Achinjwapo sadaka ya nini? Ya dhambi. Sasa anaposema kisha atamchinja kondoo, kumbuka huyu ambaye anachinjiwa kondoo ni yule aliye na ukoma. Sababu ilikuwa ukiwa na ukoma unaenda kwa kuhani, kuhani akisha kugundua kama una ukoma anakwambia nende kalete njiwa wawili. Alafu katika wale njiwa wawili mmoja anachinjwa, alafu damu yake ananyunyiziwa yule aliyekuwa na ukoma, alafu njiwa yule aliye mzima anachukuliwa na anachovya katika damu. Alafu akishachovya katika damu anaachiliwa yule njiwa, anafanyaje? Anaruka. Maana yake ni nini? Maana yake nini? Sasa angalia, huyu njiwa anayechinjwa na damu yake inanyunyizwa ni kwa nini? Ni mfano wa nani? Hujanielewa bado? Ni mfano wa nani? Sababu Yesu kumbuka hiyo ni process ya kumtakasa mtu mwenye nini? Mwenye ukoma. Anaambiwa leta njiwa wawili, alafu njiwa mmoja anachinjwa, alafu damu yake inanyunyizwa na yule njiwa aliye hai anafanyaje? Anachukuliwa, anachovya katika damu ya yule njiwa aliyechinjwa, alafu anaachiliwa yule njiwa mwingine. Unaelewa maana ya kuachiliwa sasa? Ni ishara ya nini? Ni ishara ya kwamba umetakasika. Lile pigo lako limekwenda, limeondoka. Haleluya. Lakini yule aliyechinjwa kwa ajili ya hilo pigo ni nani? Ni mfano wa Yesu Kristo. Unajua unaweza kusoma Agano la Kale alafu mistari kama hiyo usielewe kitu. Alafu huyu mtu anatakiwa akishafanyiwa hivyo anatakiwa atengwe kwa siku ngapi? 7. Anakaa peke yake kwenye nini? Kwenye isolation. Siku ngapi? 7. Alafu siku ya 7 ikifika anaenda anaangaliwa kama yuko vizuri. Alafu anaenda tena anatoa kondoo. Anatoa kondoo wawili wa kiume. Mmoja anachinjwa, mmoja anateketezwa. Pia hiyo ni ishara ya nini? Ya sadaka na Yesu Kristo alivyojidhabihu msalabani. Kwa sababu msalaba ni kama madhabahu ambayo Kristo alifanyaje? Alifanyika dhabihu, aliteketezwa katika msalaba. Ni mfano wao. Si kama tunaelewana? Si kama tunaelewana? Kwa hiyo utaratibu wa kutakasa ulikuwa una picha ya Yesu Kristo nzima, ila tu Wakristo wengi hatuwezi kuona hilo. Sasa Yesu anapokutana na huyu mkoma anakwenda kwa Yesu, anamwambia ukitaka waweza kunitakasa. Aliona nini? Kwa nini asiende kwa kuhani? Kwa nini asingekimbilia kwa kuhani? Kwa nini anaenda kwa Yesu? Sasa lazima unielewe vizuri. Nimesema tulia, kwa sababu usipoelewa hapa nitakapokuja kukufunulia kuhusu Yesu Kristo na nafasi yake. It's very saddening that kuna watu wanataka waganga wanaambia lete njiwa. Afu Wakristo hawaelewi njiwa kwenye Biblia inatumikeje. Wanaambia lete njiwa. Hamjawahi kusikia hicho kitu? Hamjawahi kusikia hicho kitu? Sasa sitaki kwenda huko, kwa sababu nikienda huko itakuwa sio njema sana. Lakini kuna maarifa hapo. Kwa nini unaambiwa lete njiwa? Alafu yule njiwa anachinjwa, mwingine anatumwa. Hujawahi kusikia kuna njiwa anatumwa kutoka hapa anaenda Saudi Arabia? Anaenda kupeleka ujumbe alafu anarudi. Kuna wimbo mmoja wa taarabu ulikuwa unaimbwa, ewe njiwa peleka salamu. Mnaujua ule wimbo? Unajua kuna nyimbo nyingine mnaimba tu afa mwelewi maana yake. Wewe njiwa anapelekeje salamu? Hawa watu wanaoimba hizo nyimbo wanaweza kawa koroni hata kuliko wewe. Njiwa anapelekeje salamu?
Sema sijui tu namna ya kuendelea. Hebu imba kidogo, kama unajua imba kidogo nisikie. Anayejua nani? Nyosha mkono tukupe mic. Ewe njiwa peleka salamu. Kwa yule wangu muhimu. Wako muhimu yupi? Sasa usitoke hapa mtumishi leo ametuambia tutuagize njia kwa wetu muhimu. Peleka kwa kale kama mchumba kako. Haimaanishi hivyo. Ila nichukua nataka nikupe message kwamba kwa nini wanatumia njiwa apeleke salamu. It is so spiritual. Wako kiroho kwa sababu gani? Yesu alipobatizwa aliona njiwa kiveje? Akishuka kutoka wapi? Akashuka. Akishuka akadescend. Juu ya nani? Maana yake yule njiwa alikuwa analeta nini? Hizo salamu. Kama umekubalika, umepokelewa, iko hivyo. Ni ishara ya kwamba ujumbe umetoka wapi? Umekwenda kwa nani? Sasa na wale upande wa pili wana hekima kuliko sisi wa Kristo. Hujawahi kuona njiwa anaandikiwa kitu, alafu anawekewa mdomoni, anaruka. Alafu anakwenda kule ambako anatakiwa kapeleke ujumbe. Alafu yule mtu anaenda kule, anapokea ule ujumbe, anaandika, anampa njiwa, anaruka tena. Angalia Nuhu wakati safina akamtuma kunguru. Kunguru hana adabu. Alipoona yuko huru akafanyeje? Akaishia akasema Noa, achana na mimi. Kwa sababu aliona mizoga kule. Lakini akamtuma njiwa. Njiwa akaenda akakata kiujane, akarudi kwa nani? Kwa Nuhu, kumwambia kwamba nchi imekuwa nini? Sasa ngoja niishie hapo kwa sababu nikienda kwingine huko kesho mtaanza kutuma njiwa hapa. Sijui mtawatuma wapi. Nilichokuwa nataka nikufundishe uelewe kwamba tunapozungumza habari ya utakaso, habari ya utakaso, lazima uelewe. Sasa ukoma, tunapozungumza habari ya ukoma kwenye Biblia, ukoma ulikuwa unaingia kwa watu. Alafu kuna ukoma na kufundisha hiki ili ukiingia kwenye maombi ujue namna ya kuomba. Kuna ukoma ambao ulikuwa unakuwa kwenye mavazi. Alafu kulikuwa kuna ukoma ambao uko kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nyumba. Unaweza Biblia kitabu kizuri sana. Kuna ukoma ambao ulikuwa unakaa kwenye nyumba. Kuna ukoma ambao ulikuwa unakaa kwenye mavazi. Sasa jiulize, kwa nini kwenye mavazi? Kwa nini kwenye nyumba? Utaenda utautafuta huo ukoma kwenye mavazi yako, utaenda kutafuta huo ukoma kwenye nyumba yako. Sababu kuna nyumba mnaishi, alafu hizo nyumba ndani yake zina ukoma, alafu hamuendelei, alafu hamuelewi kwa nini mnaendelea. Kila siku mnadidimia. Kwa sababu nasema nini? Ukoma ni tabia yake kula nini? Viungo. Kwa kuna nyumba wengine mmepanga hapa, mnakaa kwenye nyumba za kupanga. Lakini zile nyumba ndani mle mna ukoma. Kuna fundi wangu mmoja akanichekesha siku moja. Akaniambia mchungaji, mimi sielewi eti. Unajua ile nyumba yangu kila nikipata hela, zinaisha, hata sielewi zinaishaje. Nikamwambia kwani wewe asa siwezi kukuelezea. Nataka niambie ile nyumba. Ile nyumba ina shida kweli. Nikamwambia ina shida, yes. Nikamwambia hama. Imagine mpaka anakaa anaanza kutafakari, kwa nini kwenye hii nyumba nilipohamia tu sifanikiwi? Kila hela ninayopata inakwisha. Why? Akili inamwambia hapana, hapa hapako sawa. Hama kwenye hiyo nyumba, toka, nenda kwenye nyumba nyingine. Na kama unakaa kwenye nyumba ya kupanga, siku unaenda kuhamia nyumba nyingine, mwambie Bwana Yesu, natakasa kila aina ya ukoma katika haya mazingira. Natakasa kila aina ya ukoma katika hii ardhi. Ninatakasa kila aina ya ukoma katika kila eneo, kila kuta za nyumba hii. Natakasa kila aina ya ukoma. Na huo ukoma uliomo humu ndani hautanihusu mimi na watoto wangu na nyumba yangu. Unaweza usielewe. Sasa hapa anafunua habari ya ukoma. Kwa kuna ukoma ambao ulikuwa unawashika watu, alafu mwingine unaenda kwenye mavazi yao. Alafu mwingine unakaa kwenye misingi ya nyumba. Sasa nimesema kwamba ukoma unazungumza habari ya nerves. Nerves ni kitu cha ndani ambacho kinakufanya wewe ufanye kila aina ya activity ambayo unaweza kaifanya. Ushawahi kusikia mtu ambaye ameparalyze, wanachukua kalamu alafu wanamchoma kwenye unyayo, sio? Kwa nini wanamchoma? Wana stimulate nini? Zile nerves zake za kwenye nini? Za kwenye unyayo. Wanachomwa. Kwa anapeleka hospitali huko, anafanyaje? Anadukuliwa kwenye unyayo. Mpaka anafika hospitali anapata treatment. Ile paralysis inakuwa wavered. Inaondoka. Why? Kwa sababu anadili na nerves. Kwa hiyo nerves ni kitu cha ndani. Kwa tunapozungumza habari ya ukoma, ni kitu ambacho kiko so deep in you.
Na ndio maana haikuli kutoka nje, inakula kutoka ndani, unaisha. Yaani sio kama kitu kinatoka. Yaani viungo vyako vinajila vyenyewe. Sasa anatufundisha hapa, anasema wote wenye ukoma lazima waende kwa kuhani. Na wakienda kwa kuhani kuna mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya. Na ndio nimetoka kukuelekeza hapo. Sasa utaratibu wa kutakasa lazima uendane na sheria ya ukoma. Sasa angalia huyu mtu hapa anakwenda kwa Yesu kirahisi sana. Ina maana ameruka utaratibu wote wa jinsi ya nini? Ya utakaso wa mtu mwenye nini? Mwenye ukoma. He never followed the procedures. Sababu anakwenda, kwa nini anakwenda kwa Yesu? Sababu Yesu hakuwa kuhani kwa jinsi Wayahudi wanavyoweka system ya ukuhani wao. Lakini anamkimbilia Yesu. Kuna kitu alikiona kwa Yesu Kristo. Kuna kitu aliona, kuna uwezo aliuona kwa Yesu Kristo. Ina maana alipomtazama Yesu, Yesu alikuwa amesimama kwenye nafasi ya kuhani. Sasa unajua kuwekwa karantini siku 7. Kisheria ya Kiyahudi, huyu bwana alitakiwa awe ameweka kwenye karantini siku ngapi? Siku 7. Na akitoka hizo siku 7 lazima kuhani arudi kumwangalia kama ni kweli ukoma wake umetakasika. Na ukifuata utaratibu sana, yani anatakiwa anyoe nywele, ananyoa, yani ukisoma kwenye Biblia anatakiwa anyoe nywele, anyoe nyusi, anyoe kila kitu. Alafu aende akaoge. Sasa leo sitaki kusema sana kwa sababu kuna mtu mmoja hapa siwezi kutiririka vile ninavyotiririkaga. Maana naogopa, maana unaweza kutoka kwa chapo viboko hapa. Ngoja tuniishie hapo. Lakini ujue hivyo, unanyolewa kila kitu. Alafu unaenda kwa. Sasa huyu jamaa alitakiwa aende akanyoe kila kitu, alafu ayapeleke wapi? Apeleke kwenye mtu akaoge, alafu ndo arudi tena. Sasa amepiga shortcut. Sisi kama mnanielewa? Unajua kuwa na Yesu ni raha sana, ni faida kubwa sana. Kama unaelewa kwa Yesu kwa nini uko naye. Kuna shortcut nyingi utazipiga ambazo watu watakushangaa. Huyu mtu anaendaje, anasindaje kila siku anashinda yeye? No, ni kwa sababu wewe una haki katika nani? Katika Yesu Kristo. So if you know how to demand that, you are safe. Uko salama. Unajua Wakristo sisi tuko kama vipofu. Kama vipofu. Yaani nikisema vipofu si kama mnanielewa. Kwa sababu Wakristo wengi hawaijui haki yao ni ipi. Mkristo afu na kama wana wachawi. Kabisa wachawi wanakukaba. Wanakutoa nje na kunyoa kipara wanakuweka hapo. Kabisa. Alafu unasema mimi nimeokoka Mkristo nampenda Yesu. Yesu yupi unampenda? Ambaye wachawi wanakubeba wanakuweka nje. Yesu yupi unampenda? Hapo na Yesu wa kwenu kule. Lakini huyu Yesu ambaye amekufa msalabani, ukiwa naye, yani hivi vitu havita utawasikia wengine wanasimulia, alafu wewe utabaki kwa shangaa. Unajua ukijua haki yako unakuwa huru. Ukijua haki yako unakuwa huru na mambo mengi. Usipoijua haki yako unakuwa mfungwa wa mambo mengi. Unakuwa tena utateswa sana. Kwa sababu gani? Huna maarifa ya kuelewa kwamba hapa haki yangu inasimama katika nini? Ninatembeaje hapa? Ninasimamaje hapa? Kwa sababu ukijua haki yako utaifurahia. Lazima utafurahia uhuru wako. Usipojua haki yako huwezi kufurahia uhuru. Na sisi uhuru wetu uko katika nani? Katika Yesu Kristo. So lazima umwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu huwezi ukaitumia damu ya Yesu Kristo kama humwamini mwenye damu. Maana yeye ndio mwenye damu. So you must believe in him. Lazima umwamini nani? Yesu Kristo mwenye damu. Ili uwe na access, uwe na power, uwe na authority, uwe na mamlaka ya kutumia ile damu, lazima umwamini mwenye damu. Na ndio maana nasema yeye asiamini amekwisha kuhukumiwa. Maana yake nini? Aliyekuhukumiwa anaondolewa katika hali ya kutokuwa na nini? Na haki. Haki yako unaipata katika Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo huwezi kupata haki yoyote. Sio kama mnaelewa watu wa Mungu. Sio kama mnaelewa watu wa Mungu. Haya mapigo ya ukoma ni neno tu linatumika, lakini kunaweza tukatembea katika tafsiri mbalimbali zinazohusiana na ukoma kwenye maisha yetu. Kwa nini wengine wanapatwa na vitu alafu wengine hawapatwi na vitu? Ukijua haki yako, umeujua uhuru wako. Na ndio maana nasema wakijua kweli watakuwa nini? Watakuwa huru. Kwa nini nasema wakijua kweli watakuwa huru?
Na Wakristo wengi tunaenda makanisani kama vipofu. Unaenda kanisani, ukirudi uko vile vile. Hakuna cha kubadilika. Yaani hubadiliki hata kwa neno ambalo unafundishwa miaka yote. Halikubadilishi. Ukiona hivyo wewe, sijui uweje. Neno lazima likubadilishe. Ukiliruhusu, kwa sababu anasema hulituma neno lake, huwaponya na kuondoa katika nini? Maangamizo yao. Sasa wewe kila siku unakuja kanisani, alafu hubadiliki. Neno jipya, nyani wale wale. Msitu mpya, pori jipya, lakini ngedere wale wale. Why? Kwa sababu gani? Who take the word into heart. Ulichukua ile neno, ukaliweka moyoni, ukaliruhusu lifanye kazi kwenye maisha yako. And that is where the problem is. Sasa haya mambo ambayo ninakufundisha hapa leo yatakusaidia sana. Kwa sababu unatakiwa kutoka katika hayo mateso. Unatakiwa uwe huru. Lakini huwezi kuwa huru kama haki yako hujui. Huyu mkoma alikuwa na maarifa. Na tutafika hapo ninapotaka kuangalia kwa sababu gani wanapotakaswa ule ukoma inakuwa ni kupatanishwa kwao. Kwa sababu ulipokuwa na ukoma unatengwa, unapotakaswa ukoma unaponywa na kurudishwa pamoja na wenzio. Si kama tunaelewana? Na ndivyo tulivyokuwa machoni pa Mungu kabla ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa Yesu anapokuja anatutakasa sote. Tunakuwa wana wa nani? Wa Mungu. Kwa huwezi kusema mimi ni mwana wa Mungu kama hujamwamini mwana wa Mungu nani? Yesu Kristo. Tunafanyika wana wa Mungu kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa anayekupatanisha, na ndio maana hapa huyu mkoma alikuwa hana haja ya kwenda kwa kuhani, kwa sababu alimtambua Yesu kama nani? Kama kuhani, kama mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Fungua Timothy. Open Timothy. Fungua Timotheo wa kwanza 2:5. Nikuonyeshe kitu hapo. Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5. Nakwenda kusoma kitu hapo. Sasa kama kuhani mwanadamu alisimama akakupatanisha wewe, je, si zaidi Yesu Kristo? Timotheo, twende kwenye Timotheo. First Timothy. Tumefika wote 2:5. Tumefika wote. Okay, let us read 1 2 3. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Sema kwa sababu Mungu ni mmoja. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Alafu na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Mwanadamu Kristo Yesu. Sasa ngoja nikueleze kitu hapa. Mungu ni na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni nani? Anasema mwanadamu. Sasa naomba unisikilize vizuri hapo. Maana yake nini? Mungu ni mmoja. Sawa? Alafu tunasema Yesu ni Mungu, sio? Alafu tunasema mpatanishi wa mwanadamu. Sawa? Mwanadamu na Mungu ni mwanadamu mmoja. Alafu anasema nani? Kristo Yesu. But we are saying Jesus Christ is God. Maana yake nini? Ametoka katika roho, akavaa mwili, akawa mwanadamu. Akaja kwetu, akakaa na sisi. Who is that? God in the body. Anaitwa nani? Mungu alipokuja kwenye mwili akaitwa nani? Yesu Kristo. Kwa Mungu alikuwa, niliwafundisha habari ya mechanism ambayo Mungu aliitumia kutuletea sisi msamaha wa nini? Wa dhambi. Kwa ikawa lazima, kwa sababu yeye ni spirit, kwa hawezi kuja kwetu kama nani? Kama roho. Lazima atafute mwili. Roho yoyote ikiwa nje ya mwili is a false. Kanuni haisemi roho inatakiwa jitegemee. Na ndio maana mapepo yanapenda kukaa ndani ya watu, kwa sababu any spirit must stay in a body. Lazima ikae katika mwili, lazima jidhihirishe katika mwili. Na ndio maana nikawafundisha nikasema kwamba mtu yoyote ambaye anavuta sigara, ile roho inakuja inataka kuvuta sigara. Ni nani anataka kuvuta sigara? Ni spirit. Kwa inakuja inamuingia yule mtu, ile hamu ya nicotine inaingia vapo, anasema na kiu ya sigara. Akivuta ile sigara, akimaliza, ile spirit na withdraw inatoka, lakini inakuwa imevuta sigara kupitia nani? Mwanadamu. Na ndio kama watu ambao wanaota wanafanya tendo la ndoa kwenye ndoto.
Wanafanya tendo la ndoa kwenye ndoto, alafu hawaelewi kumbe zile spirits na zile zinatamani kufanya hilo tendo. Alafu wewe unaota ndoto za mapenzi, alafu unasema natamani aje tena na leo. Kumbe ni spirit ina enjoy through you. Na ndio maana mtu mwenye roho ya uzinzi tukimwombea hapa, tukipiga power hapa, ile roho ikitoka papu, ukimwambia haya nenda kazini, anaambia siwezi, anaona aibu. Lakini kabla hapo alikuwa hawezi. Why? Kwa sababu ile spirit ndio ilikuwa ina benefit, inapata faida kwa lile tendo la uchafu. Sasa hapa anasema kwamba mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Maana yake ni Mungu aliyekuwa katika mwili akaja kwetu kama nani? Kama Yesu Kristo. Sio kama tunaelewana? Sasa kwa hiyo Mungu ametupatanisha sisi na nafsi yake yeye mwenyewe. Na ndio maana anasema katika Isaya 43:25, anasema mimi ndimi Mungu ninayewasamehe ninyi makosa yenu kwa ajili yangu. Kwa Mungu hakusamehe mimi na wewe. Hatusamehe sisi kwa ajili yetu sisi. God forgives us for himself. For his own good, for his own sake. Yaani Mungu anatusamehe mimi na wewe kwa ajili yake, alafu wewe uko hapo unataka kusamehe. Pumbavu kabisa. Yaani kama Mungu mtakatifu anatusamehe mimi na wewe kwa ajili yake yeye mwenyewe. Msamaha sio kwa ajili ya yule unayetaka kumsamehe. Msamaha ni kwa ajili yako wewe. Sisi kama tunaelewana. Unakuta majitu yamekaa hayataki kusamehe, hayataki kuachilia. Yaani yamekaa jambo kabisa. Na hutabadilika kwa sababu gani? Msamaha sio kwa ajili ya yule, ni kwa ajili yako wewe. Sikiliza mtu wa Mungu, iko hivi. Mungu anataka fellowship na wanadamu. Anataka kukaa na wanadamu. Lakini hawezi kukaa na wanadamu ambao wana dhambi. Sio kama umeelewa eh? Kwa inamlazimu Mungu, kwa sababu ana upendo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima milele. Sio? Sasa maana yake ni nini? Mungu anataka fellowship, alitupenda wanadamu. Na kwa sababu anatupenda na sisi wenye dhambi sana mbele zake, analazimika kutusamehe sisi kwa ajili yake yeye mwenyewe. Nitakwambia kitu kimoja tu. Usiwe unaweka vitu kwenye moyo wako. Jifunze kusamehe na kuachilia. Unaposamehe na kuachilia, you are dealing with own self. Unadili na wewe mwenyewe. Sio yule aliyekufanyaje? Aliyekosea. Never think like that. Usifikirie hivyo hata siku moja. Haiko hivyo na haitakaa iwe hivyo. Kwa kila unapokaa na mtu kwenye moyo wako, maana yake nini? Mwenye maumivu ni nani? Ni wewe. Yule mtu analala, anakula ugali wake vizuri. Wewe umebaki na moyo wako unafukuto limejaa liko hapa. Hata mate huwezi kumeza. Lakini mwenzio kalala, amelala vizuri usiku, anakoroma, anaachilia vile vitu, lakini yuko safi. Lakini wewe unabaki na makolokolo, unalala, yani unalala usiku tunaona uso wako unazeeka, alafu watu hawaelewi kwa nini unazeeka. Unazeeka kwa sababu umeweka makolokolo ndani ya moyo wako. Leo lazima uachilie, maana na huo pia ni nini? Huo nao ni ukoma. Huo nao ni ukoma. Kuto kusamehe ni ukoma, kuto kuachilia ni ukoma. Kama Mungu analazimika kutusamehe, hapo anasema dhambi zako sitazikumbuka tena. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Sana inasikitisha. Ukikaga sometimes, mimi nakaga naongea na watu wengi sana. Wasikiliza. Hakuna kitu ambacho mtu amekukosea ambacho huwezi kumsamehe. Wewe Mungu umemfanyia mambo mangapi mabaya? Tena mengine mpaka wewe mwenyewe unaogopa. Unaogopa hata kwenda kanisani. Ukionana na mimi pale tunapita hivi unalala hivi. Sasa Mungu kama anakusamehe wewe, kwa nini usamehe? Sababu anasema katika Mathayo ile 14, Mathayo ngapi? Mathayo 6:14. Anasema nini? Anasema hivi. Listen what he says. Anasema hivi. Kabla msimame kuomba, sameheni kwanza. Sio? Ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa, lakini msiposamehe wala Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi nini? Makosa yetu. Kwa hiyo scratch my back, I scratch yours. Anasema Mungu nini? Kuna mkongo wake na yeye akukune wa kwako. Sasa wewe baki unajikuna peke yako. Msamaha ni wa lazima kwa kila Mkristo.
Haijalishi huyo mtu amekufanyia kitu kikubwa kiasi gani. Sio kama mmenielewa? Sio kama mmenielewa? Si kwa nini nimeenda kwenye msamaha wakati somo linahusiana na ukoma? Nimeenda kwa sababu hilo nalo ni ukoma. Hilo nalo ni nini? Ni ukoma. Hivi chukulia mtu ambaye hujamsamehe. Yaani yeye anakula life yake kama kawaida. Alafu wewe ule ukoma unakula, kwa sababu ukoma nimesema unatoka wapi? Deep. Unakukula wewe. Unakaa, una huzuni, una shida. Lakini mwenzio hajali, ana maisha yake. Ukimwona unamtema mate, anasema hai. Una akili. Na ndio Wakristo wengi tulivyo. Ndio wengi tulivyo. Huo nao ni ukoma. Sasa angalia huyu mkoma hapa. Huyu mkoma anakwenda kwa Yesu. Huyu mkoma nimempenda sana. He was so intelligent. Yaani anakwenda kwa Yesu in style. Haendi kienyeji kwa Yesu. Unajua kuna kona ukimshika Yesu hawezi kukuacha. Twende pale kwenye Mark 1:4. Ile 140. Twende kwenye Mark 1:40. Twende hapo. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Marko 1:40. Wote tutakwenda kusoma hapo. Anasema nini? 1:40. Anasema nini? 1, 2, 3. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti. Sasa huyu mwenye ukoma kwa nini hakwenda kwa mtu mwingine? Ama wewe jiulize leo, kwa nini uko hapa? Uko hapa for a reason. Okay. Kwa hiyo uko hapa kwa sababu fulani. Kwa huyu mkoma aliangalia katika Israeli, akatazama, akamchunguza Yesu, akaamini kwamba huyu nikimfuata mimi ninapokea nini? Rudie tena, anasema nini hapo? Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti. Sasa ngoja. Kuna maneno mawili yanatumika hapo. Akamsihi, sema akamsihi. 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 Alafu B akafanyaje? Akampigia magoti. Magoti. Kusihi maana yake nini? Kuomba kwa kufanyaje? Kuomba kwa kufanyaje? Na taratibu zetu ili usihi uonekane umesihi. Vipi heri tucheke kama tuna traffic. Afu kaenda nisamehe bwana. Nisamehe. Maana pale unafanyaje? Tumekamatwa na traffic Siku moja alikamatwa na traffic mke wangu. Nakumbuka siku hiyo tunatoka safari. Wakataka kumtia ndani. Mimi nikakaa kimya, kama wewe siendi popote. Hawa sasa huyu alikuwa na yule pale. Wakaenda kumsi traffic. Si hata kama walipiga magoti. Ngaba mimi sitoki hapa. Amkupiga magoti. Lakini walifanyaje? Kubembeleza ndio huko kufanyaje? Kusi. Sasa kwa sisi tuliokuwa kwenye ndoa tunajua maana kubembeleza ni nini. Wewe usiye kwenye ndoa marufuku kubembeleza. Hiyo unatuachia sisi wakubwa tu ambao tuko kwenye nini? Kwenye marriage ndio tunajua kufanyaje? Kubembeleza. Na maana kamuulize Samson. Alibembeleza kwenye miguu ya nani? Na Delila akuwa haba. Bake paja la Delila lilikuwa alikuwa na nyama za kutosha tu. Sasa wewe ambaye uko kama fito utabembelezeje hapa? Akikaa hivyo nasikia maumivu kwenye kichwa kama analalia mbao. Kwa hiyo Samsoni mpaka anakatwa nywele zake, lazima uelewe alivyobembelezwa, maka alilala na usingizi pale pale. Lazima uwe na vifaa vya kubembelezea. Sasa huyu jamaa ana akili, so intelligent. Anaenda akamsihi Yesu. Alafu alipomsihi akapiga nini? Yaani kule kusia kukutosha, akapiga magoti, akamkata ngebe Yesu. Yesu akawa hana choice. Hana nini? Choice. Ndio maana anamwambia ukitaka. Hivi nikija nikwambia wewe, ukitaka unaweza kanipa hizo reni. Utajisikiaje? Nikaja tu mkavu, macho makavu, kichwa kikavu, kila kitu kavu. Nikamwambia ukitaka nipa hiyo miwani. Utakachofanya haraka hapo nini?
muone kwanza. Maana ukitaka, maana nimeomba lakini kwa kiburi. Ukitaka, ukijisikia. Sio maana yake. Sio maana yake. Ukitaka, ukijisikia. Yaani mwenye shida ni mimi, alafu nakwambia ukitaka. Ukitaka kunipa hiyo hela, nipe, usipotaka. Lakini wewe unafanyaje? Wewe njoo. Njoo. Unaendeleaje? Njoo. Njoo kwanza. Miezi mingapi sasa? Mitano. Kama haipo hivi. Sasa kuna kitu sasa vumilia, nikuona umevumilia, yani kuvumilia. Nimeshindwa kuvumilia. Umepita pale chwa hivi nikaona kitu fulani. Mungu akufadhili sana. Nilikwambia unahitaji maombi ya karibu sana. Unakumbuka? Sasa leo uombe. Sawa? Leo ufanyeje? Uombe. Sababu mbona mnamwangalia? Fumbe macho. Sikiliza. Leo uombe. Sawa? Leo uombe. Leo uombe. Nitakuombea hapa sasa hivi ili uombe vizuri baadaye. Fungua moyo wako. Come out. Come out. Haya, toka achia hiyo mimba. Achia haraka. Achia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Leave her now kwa jina la Yesu. Mwacheni. Mwacheni haraka, toka. Toka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Come out. Achieni huyo mtoto. Achia huyo mtoto haraka. Achia huyo mtoto haraka kwa jina la Yesu. Come out of her. Come out of her. Toka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Hamtaharibu hii mimba kwa jina la Yesu. Hamtaiharibu. Hamtaiharibu haraka, toka. Toka haraka. Come out of her. Come out of her kwa jina la Yesu. Toka haraka. Toka mwachie. Acheni huyu mtoto kwa jina la Yesu. Hamtamgusa. Na hamtamgusa. Na hamtaharibu chochote ndani ya mwili huu. Kwa jina, come out. Toka haraka. Ongezeni mwendo, chapa lapa haraka. Haraka ondoka, toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu haraka. Hamta huyu mtoto tena. Hamtaharibu tena uzao wake. Haraka, hakuna wakubaki nyuma. Hakuna wakubaki nyuma. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Haya, haraka. Haya, asante Bwana Yesu. Haya, haraka, toka. Toka mtoto. Toka na mauti haraka. Come out. Hakuna mauti ndani ya mwili huu. Hakuna mauti kwa mtoto huyu. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Atajifungua salama leo, kwa maana haki ya Kristo imefunguliwa kwake. Ana haki katika Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Asante Bwana Yesu. Sio muda mrefu ungekuta poa umechomoka. Hoja tunaposema mwe mnakuja kwenye maombi. Yaani sio mimi na shida na ninyi. Unajua ndio shida yenu hiyo. Nafikiri mimi na shida na nini? Mimi sina shida na ninyi. Ila Yesu anawahitaji. Awafungue. Alafu bahati mbaya mimi siwezi kubembeleza mtu. Na hata hapa unaona tutakwenda kufanya maombi hapa leo. Sasa ni wewe fungua moyo wako, uweke tayari. Uweke nini? Tayari. Weka tayari moyo wako. Wewe njoo. Wewe Grace hiyo nyuma yako njoo. Yes, come. Weka tayari moyo wako kwa ajili ya nini? Ya kupokea. Kwa sababu wewe una haki katika nani? Una haki katika Kristo Yesu. Si kama tumeelewana? Una haki katika nani? Una haki katika nani? Unaitwa nani? Scholastic. Una haki katika nani?
Unaamini kama una haki katika Yesu Kristo? Unaamini kama una haki katika Yesu Kristo? Leo nitaomba uombe sana. Umeelewa? I want you to pray. Nataka leo uombe. Kuna viukoma fulani hivi vitoe, vikatae. Sawa scholar? Jitahidi kataa. Utatoka. Uko tayari? Yes. Taomba na wewe utaenda, lakini nataka nakuombea hapa ili upate nguvu ya kuomba zaidi. Umeelewa? Na Mungu akufadhili sana. Kila kazi mbovu ndani ya scholar, kila roho inayozuia kupokea kwake, ikanyamaze kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ikanyamaze kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu mpe neema, mzidishe katika maombi leo. Atakacho kikataa, roho yoyote atakayoikataa, atakayoipinga, isimkaribie tena katika maisha yake. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai. Asante Yesu. Asante Yesu. Sikia. Wakati tunaomba nitakuja kukunong'oneza kitu. Sawa? Huyu jamaa asije tena kwako. Nifunguke zaidi au inatosha? Nasema mimi nifunguke zaidi kuhusiana na hilo eneo au inatosha? Sio wewe, mimi hapa. Kuna eneo nimelitaja na kuuliza nifunguke zaidi au inatosha? Nitakuja kukwambia nini cha kuomba. Lakini anaposema hayo maneno alikuwa katika hali gani? Na kufanyaje? Na kupiga magoti. Sasa lile tendo Biblia inasema nini? Yesu akafanyaje? Soma hapo mbele anasema nini? Naye akamhurumia, akanyosha. Akamhurumia, alimhurumia mtu aliyefanyaje? Aliyesihi na kupiga nini? Magoti. Hapo unaipata huruma ya Yesu Kristo. Angalia hiyo hekima. Alijua namna ya kwenda mbele za Bwana. Alipojua namna ya kwenda mbele za Bwana, akajua namna ya kudai haki yake. Sababu tendo lake la kusihi na kusujudia na kupiga magoti ni tendo la imani katika nani? Yesu Kristo. Na ndio maana kwa jeuri anamwambia ukitaka waweza kujitakasa. Pale amemfanya Yesu asiwe na maamuzi mengine isipokuwa kufanyaje? Kumwambia nataka takasika. Kwa sababu huyu mkoma alijua haki yake katika nani? Ukiwa na haki yako, yani hivi ukifanya kazi, mshahara wako unaolipwa ni nini? Ni haki au ni nini? Ni haki, sio? Sio. Kwa kimsingi hutaki kubabaishwa, sababu ni jasho lako. Sasa huyu mkoma ameenda kwa Yesu, lile tendo la kusujudu, la kumwinamia Yesu, kumwambia ninaomba. Alafu akapiga magoti. Alafu lile tendo lilimpa haki. Kwa sababu gani? Ibrahim alimwamini Mungu, akahesabiwa nini? Akahesabiwa haki. Kwa alipomwamini Mungu, Mungu akamhesabia Ibrahim nini? Haki. Kwa hiyo ina maana huyu mkoma alipokwenda kunyenyekea kwa Yesu, lilikuwa ni tendo la kumwamini nani? La kumwamini kuhani nani? Yesu Kristo. Sasa huyu kuhani Yesu Kristo ana nguvu na uwezo kusamehe nini? Dhambi. Akamwambia nataka takasika. Maana yake nini? Ameiruhusu ile haki yake ije juu yake. Haleluya. Sio kama mnanielewa. Maana yake yule mtu alikuwa na hekima, akaenda akapiga magoti, akamwambia ukitaka. Hakusema ukitaka akiwa amefanyaje? Sasa nenda kajaribu wewe. Ana akili. Ana akili. Mimi akija wewe njoo hapa, kuja. Huyu hapa. Akija huyu hapa kuniomba mimi kitu. Shika kiuno afu niombe kitu. Fanya na hivi. Sio umekaa kizembezembe hivi. Angalia anachokifanya huyu mtoto. Yaani anakuja kwa babake, anakuja kuomba. Unataka kuomba nini? Asema unachotaka kuomba. Achukue mkate. Sasa angalia alivyokaa.
Yaani hajakaa kiadabu, yaani hajakaa kama vile dadi ambaye anampa mkate. Angalia alichoomba. Ameomba nini? Kuomba mkate maana yake nini? Ameomba uzima. Ameomba nini? Lakini angalia nyodo zake, akaja kashika kiuno. Sasa mimi kama babake una adabu. Kwa hiyo unanishikia mimi kiuno, nimekuwa mke wako mimi. Kaa vizuri. Aya, unasemaje? You see, now I can give him. Sasa huyu jamaa hakwenda kwa Yesu akamwambia ukitaka waweza kunitakasa. Kaenda straight chini. Ukitaka waweza kunitakasa. Hivi hata mtoto au we mtoto tuende kwa mtoto. Ukiwa unamchapa alafu akapiga magoti. Akamwambia baba angangani na wewe au kushika kile kiboko. Sasa baba nisamee mimi. Yaani wewe mwenyewe taratibu utakuta huruma inafanyaje? Inakuingia kwa sababu gani? Unamchapa lakini bado anaendelea kufanyaje? Na wala uone sura ya bandidu. Sura kama ya gumegume. Unaona kwa sababu ukiona gumegume maana yake unamuuzi zaidi. Sio kama mnaelewa? Mimi nilimuziki babangu, niliwasimulia hapa. Nilitupa mkate nisema tupikia nyama kila siku, kwa nini mtupikie maharage? Sasa kumbe baba yuko ndani. Akasikia. Nikakuta huyu hapa. Hivyo geuka hivi nikaanza kusikilizia zile hatua za veje. Na mimi nikaongeza hatua. Tukakimbizana tunazunguka nini? Kumbe ile kimbizana nazidi kumtia nini? Asira. Sasa nataka pale kwenye geti natokeje? Nikaja mara ya pili nikapiga geti likagoma, nikarudi tena. Nikapiga mara ya tatu nikakubali, nilipokubali nikachomoka. Sasa nikaona huyo, si unajua mtu mkuu ana matua makubwa Nikahisi hapa nashikwa. Kulikuwa kuna dimbwi la maji, nikaenda nikazama kwenye ile dimbwi la maji. Nikaenda nikasimama katikati. Jo sasa. Asema toka kwenye maji, nakwambia nitakuja mimi huko. Akifanya kama za hapa mimi narudi nyuma. Sababu si dimbwi lile. Kwa hiyo dimbwi likiwa hapa mimi narudi huko. Nakwambia toka huko, nitakutandika wewe mtoto. Nikamwambia toka nimekwambia naingia mimi huko. Nikagundua hapa nikirudi nakufa. Baki nimemtia. Alafu tuko mtaani, watu wote wanashuhudia lile tukio. Sasa alipoona aibu baadaye akaona kwamba watu wanajaa pale nini, mejajeno mzima una nani, basi sasa nikasema Mungu wangu, leo naenda kulala wapi? Baki hapa kwenye dimbu siwezi kulala. Ni kule tulikuwa na box chumbani kwetu, kule box ile kubwa lina manguo. Nikafanya kila hesabu, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikaingia kwenye ile box. Mdogo wangu akanifunika na manguo. Ndio nilikolala siku hiyo. Mpaka asubuhi. Na alikuja, hajarudi huyo. Ndani ya box. Wake hajarudi huyo. Siamona. Kumbe niko kwenye box. Nililoa jasho siku hiyo. Kapotea kama siku 3 hivi sionekani. Mpaka baadaye akaona huruma tu ile kaja basi. Hayo ndio ile akija nexia dadi yupo huko. Unakaa nyuma ya mama, si unajua? Na mama yangu alikuwa mnene kwa hiyo kijibana. Unakaa hapo unatulia. Unamtia sasa. Kwa hiyo Yesu alipomtazama huyu jamaa akaona asema nataka takasika, lakini yuko kwenye magoti. Akasema nataka takasika. Maana yake nini? Pokea utakaso usio kwa jinsi ya makuhani wanadamu wenye kuweka siku 7 karantini, alafu kutoka siku ya 8 unachinjishwa njiwa, sio unafanyeje? Yesu akamwambia papo kwa papo nataka takasika. Na leo mwambie Yesu ukitaka nitakase. Atakwambia nataka takasika. Ndicho tunataka kukwambia Yesu. Kwa sababu umejua haki na namna ya kueje ya kwenda mbele zake. Amen. Sio kama umeelewa? Sio kama umeelewa? Sababu ni mapenzi, tulijifunza Jumapili pia, ni mapenzi ya Mungu wewe ufanyeje? Utakaswe. Ni mapenzi ya Mungu wewe ulindwe na nani? Na mwovu shetani. Sio ni mapenzi ya Mungu wewe upate riziki.
Lakini shetani hataki upate riziki. Shetani siku zote anakuwinda wewe, ndio mawindo yake. Leo kataa kuwa mawindo. Usiwe victim. Si kama mnaelewa ta Mungu. Si kama mnaelewa ta Mungu. Usiwe victim. Kwa achilia kila kitu. Yaani wewe nenda mwambie Bwana Yesu, niko hapa. Ule wimbo tuliimba, mnakumbuka tuliimba ule? Moyo wangu una kiu na wewe, shauku, niko hapa. That's what he wants to hear. Kwa sababu hilo neno, ule wimbo ulikuwa ni kama kumwambia Yesu nini? Nataka, nimenyenyekea kwako, moyo wangu nimeufunua hapa. Mpe yeye moyo wote. Usimpe nusu nusu. Just give it all to him. Hallelujah. Hallelujah. Sasa Yesu anasema akamhurumia yule mtu, akanyosha mkono wake. Angalia sasa, akafanyaje? Akamhurumia. Yaani ile compassion. Yaani alisikia huruma ndani yake. Unajua Yesu ndivyo alivyo kwetu hata leo. Ana huruma, analia mpaka leo. Akasikia, he was so compassionate. Yaani alisikia huruma, huzuni kubwa ndani yake. Na ndio maana anasema amebeba masikitiko yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake yeye Yesu. Anasema akamhurumia, akanyosha mkono. Alafu akafanyaje? Akamgusa. Akamwambia nataka takasika. Jioni hii leo Mungu aguse maisha yako. Amen. Aguse kila aina ya ukoma ulionao. Amen. Kila sehemu ya maisha yako, kila sehemu ya mavazi yako, kila sehemu ya nyumba yako. Amen. Aguse leo. Sababu ni mapenzi yake yeye kukutakasa wewe. Amen. Kama unaelewa ta Mungu. Haleluya. Haleluya. Na sio vinginevyo. Ni mapenzi yake yeye kukutakasa wewe. Sasa anamwambia ukitoka hapa nenda kajionyeshe kwa makuhani ili iwe ushuhuda. Kwa nini anamwambia uende kwa makuhani? Alafu anasema ili ushuhuda ule sio kwako wewe, ukajionyeshe kwao ili ushuhuda uwe kwao. Sababu kazi ambayo ameifanya Yesu wao hawakuweza kuifanya. Kazi ambayo wao walifanya siku 7 plus some few days, yeye alifanya kwa sekunde chache. Na hata leo bado anafanya hivyo vituko. Yesu bado anafanya mpaka leo. Anaponya watu, anafungua. Hata hapa leo wengine anaenda kufungua. Sababu ni mapenzi yake wewe ufunguliwe uwe huru. Amen. Sisi kama umeelewa? Wewe njoo. Mguu wako umepona kabisa. Mnakumbuka alikuja hivi vidonda vinafanyaje? Vilikuwa vinatoa maji. Hebu sema kuhusu hiyo hali. Chukua mic. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nikuja mahali hapa, mguu nilikuwa siwezi kuvaa viatu, nilikuwa na kivaa tu kimoja hiki nakishikilia mkononi. Nilivyokuja hapa Jumapili ile alikuwepo mtumishi yule mgeni. Akaniita akasema wewe dada njoo. Nilivyokuja akasema naomba maji. Akawa amechukua yale maji akayaombea, afu akawa amenimwagia hapa. Nikaondoka nyumbani. Yaani kesho yake nikaamka asubuhi, sasa majirani walikuwa wameshanizoea mimi nachechemea. Sasa kesho nikawa natoka nje tu nikakutana na mdada mmoja akaniita. Akasema wewe Magloni mbona leo uchechemei? Kaambia mimi mwenzio nimepona. Akasema umepona? Kaambia. Akasema mpona vipi wakati jana tu kijaa maji mguu umevimba huwezi kuvaa viatu na leo unavaa. Kaambia namshukuru Mungu, hivi kuna kanisa moja kule nimeenda ndo niko ponya twende. Nikamwambia mimi nimepona namshukuru Mungu. Akasema kweli? Nikamwambia yeye. Akasema kanisa gani? Nikamwelekeza akamwambia alipo kanisa hivi huko mtumishi fulani. Akamwambia mimi mwenyewe ni mgeni. Akasema kweli? Nikamwambia. Akasema kweli Bwana Yesu ndiye aliyekuponya? Akamwambia yeye namshukuru. Akasema umeamini vipi? Nikasema mimi mwenyewe sielewi, yani nimeamini tu nikakuta napona. Nimeamini tu nikakuta nafanyaje? Basi nikaendelea hivyo. Sasa kabla ya hapo akawa ananiambia akasema mimi na mafuta ya Mwamposa nikupe. Nikamwambia hapana, mimi siamini hayo mafuta ya Mwamposa. Hayo mafuta alikuwa nayo lakini alikuwa anajua wewe unafanyaje? Naumwa. Yaani alikuwa anajua huyu anaumwa. Kwa nini akumpa kabla? Ndio akawa sasa na mimi nikamuuliza kwa nini hukuniambia mwanzo? Akasema yani kama roho ilikuwa inaniambia nikupe lakini nyingine nasema nisikupe. Roho moja inasema nikupe, nyingine nisifanyaje? Anayeambiwa ni nani? Mwenye mafuta. Sio huyu. Unaelewa hivi, mnaelewa maana hilo neno? Alafu akasema nini? Lakini muda ule na yeye alikuwa anaumwa macho. Nikamwambia sasa kama unaamini hayo mafuta, kwa nini usipake na wewe kwenye macho maana siku nyingi ukapona?
Sasa angalia, yeye ana shida ya nini? Alafu anamwambia mimi nataka nikupe mafuta ya kufanyaje? Anamuuliza kwa nini wewe usipake kwenye nini? Alafu ukafanyaje? Ukapona. Basi akakaa kimya, na mimi nikamwambia nashukuru. Tena alikuja nayo yale mafuta, ndo nikamwambia mimi nashukuru Mungu tayari sasa hivi umeshapona. Sina haja ya kutumia mafuta. Nikamwambia na wewe unaweza ukaenda ukaachana na hayo mafuta, tukaenda kule kanisani na mimi nilikoponyeka na wewe ukaja. Ukaponywa macho hayo. Akasema sawa. Basi sasa familia yake wanamkataza kwenda kanisani, mdada wa kazi. Yule ulikuja naye siku ile ni yupi? Huyo ni mwingine sasa. Okay. Kuna na mwingine. Alikuja na mwingine akamleta hapa. Na Yesu akafanyaje? Yaani sikiliza, huyu alishangaika sana na hivyo vidonda. Yaani ni mapenzi ya Mungu kukuponya wewe. Amen. Si kama mnanielewa? Yaani na ndio shetani anavyoibia watu. Kwa sababu kidonda kama hiki angetibu. Lakini Yesu anampenda. Anasema hapana, nataka takasika. Hallelujah. You see, the problem is sio mafuta. Sio mafuta, imani. Nini? Yaani mimi hapa sitakupa mafuta hata siku moja. Hapa nipewe ufunuo. Nisipopewa ufunuo, njoo. Umekuja na yale mafuta? Sasa hivi na 33. Sasa 33 aina ya mgongo anaoumwa. Sio wa miaka mingapi? Sio wa miaka 33. Nikamwambia okay. Wakati naongea naye Roho Mtakatifu kuna kitu akaniambia. Usisemi hapa, maana mmetoa masikio utafikiri nani? Nikamwambia wewe kuna kitu fulani umefanya hiki. Akasema ni kweli nimefanya kwa muda mrefu. Nikamwambia sasa nenda kaombe rehema. Nikamwambia njoo na mafuta. Kwa sababu nimepewa huo ufunuo. Sasa unaona nikipewa ufunuo sipewi kwa ajili ya ninyi wote. Nikipewa kwa ajili ya ninyi wote nitawaambia. Nikamwambia sikiliza, nenda kanunue mafuta yale madogo. Sawa? Njoo nayo. Nitayaombea. Utaenda ku apply kwenye mgongo wako na mgongo utafanyaje? Utanyamaza. Lakini leo nikisema sasa ole wenu kesho mje na vichupa hapa. Baka mkawii na unajua sema mtumishi siku hizi kichupa kiko wapi kile? Umesahau? Chupa kubwa. Kwa hiyo umeona usije na kale kadogo uje na kubwa lao. Watu wana maarifa. Baki nimwambia kale kachupa kadogo kale ka hivi. Nitaka nitakufanyia hivi. Sasa angalia niliyokuja nayo. Nitoe nisitoe. Toa. Sasa hii ni miligram ngapi? Hii chupa ina miligram 500. Kwa hiyo almost half rafiki yangu. Wakati ile na miligram 100 sijui. Anyway, it's okay. Usijali sana. Ila apply hapo. Usianze kwenda kufanya mambo yako mengine. Sababu sio ufunuo kwa ajili ya mambo mengine. Sawa Haya. Nikafanyaje? Mpe mic. Nikafanyaje? Nilikuja mara kwanza hapa. Ukasema nikanunue maji. Nikakwambia nenda kanunue wapi? Maji dukani. Alafu ulivyoniambia nikanunue maji, nikaenda kanunua, nikaleta ukaja ukaniombea. Ulivyoombea nikanywa. Nilivyokunywa ukamwambia mama kwamba haina haja ya kwenda kesho hospitalini, ila muende tu mkaangalie madaktari wanasemaje. Tulipofika kule hospitalini tukakaa, yani tulienda process zilikuwa nyingi sana. Yani hata tukuelewa ilikuwaje tukawa tunazungushwa. Yani kabla hata sijapewa hizo tiba zenyewe, nikaenda chooni nikapata choo. Akapata nini? Lakini yale maji nikamwambia ufanyeje? Yale maji uliombea ukaniambia nianywe yote. Mako hamkawi kwenda nyumbani ukaanza. Ufunuo wake sio huo. Ufunuo wake ilikuwa wewe upate nini? Choo. Sababu usipopata choo nayo ni shida. Nao ni ukoma huo. Sio kama mnaelewa. Kwa hiyo ile neema sasa ndio maana nasema tembea hapo. Yesu ni mapenzi yake kila mtu apate nini? Tena malundo makubwa. Ni mapenzi ya nani? Sababu ndivyo alivyotengeneza mwili wako special kwa ajili ya hicho. Kwamba ukila unahamishia sehemu nyingine. Sasa ukiona hauwezi kuhamisha na maana kuna tatizo. Na ni mapenzi ya Yesu wao fanyeje? Haleluya. Bwana mseme amen. Mungu akubariki sana.
Sikia. Niendelee kufungua kuhusu Peter. Niendelee kwa sababu hujui habari zake au bado unaweza kujulia hapa afu ikawa shida huko unataka kuenda. Nakwambia bwana. Sasa mtumishi alita siku ile alisema akatunganisha madhabahuni. Mimi nimesema tu. Yaani ni mapenzi ya Yesu wewe ufanyeje? Upone. Haleluya. Sijui kama umelielewa hilo. Yesu ana huruma sana kwetu. Ana huruma juu ya maisha yetu. Wale wakoma 10 ukienda kusoma ile Luka 17. Tunaenda kumalizia huo mstari. Luka 17. Kwenye Luka 17 Yesu anakutana na wakoma 10. 17-12. Anakutana na wakoma 10. Sasa hawa wakoma anaokutana nao, naenda kumaliza hapa tuingie kwenye maombi. Hawa wakoma anaokutana nao, kuna maneno wanamwambia Yesu. Twende hiyo Luka 17. Tutaanza 12 mpaka 19. Naomba tusome kwa sauti. 1, 2, 3. Soma kwa sauti. Mike please. Na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma. Watu 10 wenye nini? Wenye ukoma. Sababu ngoja nikwambie, unajua kwa nini walikuwa 10 sehemu moja? Yaani walitengwa. Alafu watu wenye matatizo fulani wanakuaga na vikundi vyao. Si kama mnanielewa? Watu wenye huzuni watatafutana na wenye huzuni wenzao. Watakaa hapo. Watu wenye furaha watatafutana na wenye furaha wenzao, watakaa hapo. Sasa hawa wakoma 10 wamekutana, wamejitenga. Yesu anakutana nao. Anasema nini? Twende 1, 2, 3. Wakasimama mbali. Wakasimama mbali kwa sababu kwa desturi ya Kiyahudi ilikuwa sio rahisi wao kumkaribia nani? Yesu, kwa sababu walikuwa najis. Haleluya. Walikuwa nini? Najis. Kwa hiyo ilikuwa lazima wakae mbali, alafu wapige kelele kutokea wapi? Mbali. Kwa sababu Wayahudi ulikuwa unatengwa unapoonekana una nini? Na ndio maana Miriam alipopigwa na ule ukoma akaambiwa, je, angetemewa, Mungu anamwambia Musa, je, angetemewa mate na baba yake asingetengwa kwa muda wa siku 7. Kwa Miriam akaenda akatengwa kwa muda wa siku 7. Kwa hao wanakutana na Yesu, wanapokutana na Yesu wako mbali kwa sababu hawaruhusiwi kidesturi kukaribia. Alafu anasema nini? Wakapaza sauti. Wakapaza sauti. Kama ungekuwa karibu walikuwa hawana haja kufanya nini? Ina maana walikuwa at a distance, walikuwa kwa mbali, wakapaza sauti zao. Wewe mama, kuna kitu nitakwambia baadaye. Unaitwa nani? I'll pray with you. Wanasema wakapaza sauti zao. Alafu ikawaje? Yesu Bwana mkubwa uturehemu. Hivi sikiliza hayo maneno. Yesu Bwana kubwa. Hivi unaachaje kwa rehemu watu wa namna hiyo? Unajua sometimes tumekosa maarifa. Unapokuwa na shida na kitu, unaenda kijasiri. Angalia haya maneno. Yesu Bwana mkubwa. Hivi hilo neno Bwana mkubwa tayari bicho limefanyaje? Kichwa kimekuwa nini? Wewe angalia watu wanavyojua kuwadanganya watu. Nakuja pale anamwambia yaani wewe dada, nywele zako hizo, hicho ulichoweka kisani kizuri. Yaani nywele zako si kama nini. Kumbe jamaa hapa lina hesabu nyingine tofauti. Sasa akisha kusifu hivyo, anakuja na maneno mengine. Tumeona kwani msimama wewe. Kwani hicho kichwa ulichoweka, njoo. Hicho kidudu ulichoweka, is it so big deal? Lakini utakutana na mtu atakisifia hiki kisahani. Mgeuka hivi. Hiki. Yaani kwa kwamba hajawahi kukiona sehemu yoyote. Sisi umeelewa? Sasa huyu akiambiwa I see. Yaani hiyo sahani huko nyuma imependezeje? Hapo tayari anajisikia kama mnene hivi. Lakini huyu jamaa anahesabu tofauti na yeye. Kwa hiyo sifa akipewa, moyo wake unafanyaje? Sio sahani hiyo ile check. Hiyo smile, angalia check. Umeona? Yaani hapa anacheka, unafikiri anacheka, lakini ndio nimemsifia, ni moyo wake unafanyaje? Tayari
sifa ile imeshampa. Cheka tena. Tunaona? Maana yake nini? Ndani kashapokea ile sifa, amejisikia raha. Alafu sema eti. Ndio nasemaga hivyo hivyo. Eti. Kwa hiyo huyu hao wakoma walijua, wasema Yesu Bwana mkubwa. Hayo maneno Yesu akasema Bwana mkubwa mimi. Shida yenu nini? Alafu akasema nini? Akasema nini? Uturehemu. Maana yake tufanyeje? Ututakase, utusamehe. Kurehemu ni kusamehe, ni kutakasa. Na problem sisi hatujui kurehemiana. Mwenzio hujui kumrehemu. Sasa sikiliza, nimekwambia ukoma asili yake ni nini? Inatokana na pigo. Na hili pigo ndani yake unakuwa na nini? Na dhambi. Kwa hiyo anasema uturehemu, maana yake nini? Utusamehe, tutoke katika kifungo cha nini? Dhambi. Katika dhambi ya nini? Ya ukoma ile tuletea nini? Ukoma. Uturehemu. Anasema unirehemu ama utu? Uturehemu. Angalia, kwa nini unajua walisema utu? Alafu watu walipendana. Unajua watu wenye uzuri wanapendana. Lakini wangekuwa sio wakoma wale, kila mmoja sasa unirehemu mimi unirehemu. Kama yule Farisayo anasema Bwana mimi natoa zaka, nafunga kwa juma mara 2. Alafu yule kile kijamaa kingine akasema Bwana mimi sio kama huyu, ila mimi naomba tu unisamehe. Unajua kuna namna ya kumwendea Yesu, alafu kapata kitu kutoka kwake. Sasa wewe unaenda kwa Mungu, hata siku moja hujawahi kumsifu, hujawahi kunyanyua mikono, Baba mimi nina, wewe ukienda tu Baba katika jina la Yesu nina shida ya ada. Wewe umesema ni Mungu unayejibu. Wewe ni Mungu mwenye tabia ya kujibu maombi. Unajibu maombi. Na nimeimba hapa, nimesema unajibu, na kweli unajibu nao. Na umesema tukutie katika majaribu, ninakutia katika jaribu Mungu. Ninasema wewe unajibu maombi. Basi ukajibu ada. Kama mume. Hujawahi hata siku moja kumpraise, hujawahi hata siku moja kumuinua. Angalia huyu jamaa anasema nini? Bwana mkubwa, utuveje? Uturehemu. Tayari lile neno Bwana mkubwa kashaveje? Kashamuinua nani? Yesu. Anaposema uturehemu amenyenyekea. Yes. Hatofautiane na yule mkoma aliyesema alafu akapiga nini? Magoti. Hatofautiane. Angalia hiyo hekima. Na ndio hekima ambayo Wakristo leo tumekosa. Tunakwenda kwa Mungu hata kuabudu, nyimbo ya kuabudu huna. Unaweza kujikuta ukitaka kujaribu unaimba ngwangwala. Afu unaabudu. Afu unaweza kuimba ngwangwala. Hapana. Why? Kwa sababu hujajifunza. Anasema msifuni Mungu kwa tenzi, zaburi na nini? Na tenzi za roho, msifuni Mungu kwa hizo. Sababu yeye ni Mungu wa nini? Wa sifa. Anaketi katikati ya nini? Anaketi katikati ya sifa. Kwa lazima ujue namna ya kumsifu unapotaka vitu kutoka kwake. Lazima umeelewa wewe. Unaona kama unielewi, hiyo miwani umetoa ifute kidogo afu ivae tena. Yaani anaketi katikati ya nini? Ya sifa. Kwa mpe sifa, mwambie Bwana. Nilisema hapa siku moja. Tatizo leo mnafundishwa kwamba ikifika saa 9 usiku ndio muda wa vita. Kwa hiyo amka saa 9 usiku, funga kibwebe mama, pambana na shetani. Yaani wewe ni mjinga wa mwisho. Huo muda ndio muda ambao unatakiwa uende magotini, umwambie wewe ni mfalme. Wewe ni mtakatifu. Amen. Tazama umenipa neema ya kuamka saa hii. Ninaliinua jina lako usiku huu. Saa hii ya 9. Ninalitukuza jina lako Jehova. Maana wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Umeumba mbingu na nchi. Umetandaza wingu katika nchi yote kama vazi. Msifu, alafu maliza kakujue lala. Itakusaidia. Sababu hivyo vita hujaanza kupigana leo. Kila siku saa 9 Baba katika jina la Yesu. Alafu ukilala tu umekabwa. Kwa sababu umekosa nini? Maarifa. Jifunze kwenda mbele za Mungu kwa kunyenyekea. Nenda msifu. Angalia hawa vipofu. Hata kipofu naye ametushinda. Hawa wakoma walikuwa so intelligent. Walijua namna ya kumwendea Yesu. Walijua how to tap from Jesus Christ. Amen. Walijua namna wanapokeaje kutoka kwa Yesu Kristo. Hiyo kima itatusaidia sana. Kuna vitu tunataka kwa Yesu. Sio kama hataki kutupa. Unaendaje kwa Yesu Kristo? Na mtu anakudanganya kwamba nenda kwa sadaka. Eti ukienda kwa sadaka kubwa ndio atafanyaje? Nani anakudanganya kwamba sadaka kubwa ndio nani? I'm sorry, unajua huko mnafundishwa vitu vya ajabu ajabu sana.
unyenyekevu, nenda kwake kwa kunyenyekea magotini. Kuna watu hapa tunafanyaga maombi tunasema piga magoti, hawajui hata kupiga magoti. Why? Kwa sababu hawajui namna ya kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Magoti ni ishara ya kunyenyekea, kujiona wewe mdogo duni machoni pake. Yeye ni mkubwa, unamuinua. Na ndio maana Yesu alikuwa anapiga magoti wakati anafanyaje? Anaomba. Lakini wewe hujawahi kupiga magoti hata siku moja. Wewe jaribu siku moja usiku, nyamka, nenda piga magoti tumboni kwako. Sasa kama umekaa kwenye nyumba zile za kupanga, acha kelele. Nako utaanza, Baba katika jina la Yesu. Majirani wote wanasikia usiku unaomba. Haiko hivyo. Yesu anasema sirini, na baba yako aonaye sirini atafanyaje? Atakujaza. Nenda piga magoti siku moja, nenda kakaa mbele zake. Hawa wakoma hawakuwa wajinga. Sasa Yesu Bwana mkubwa uturehemu. Mkoma yule mwingine sasa anaenda akapiga magoti akasema ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akasema nataka takasika. Mbona hiyo hekima? Alafu anasema nini hapo mbele? Naenda kumalizia. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Sasa sikiliza hilo neno. Hayo maneno Yesu Bwana mkubwa uturehemu. Yesu alipowaona akasema enendeni mkajionyeshe kwa nani? Alitamka nini? Neno. Sababu walikuwa na nini? Imani. Kwa hiyo wakati wamepokea lile neno wakaanza kwenda. Kila hatua moja vidole vinafunguka chwa chwa, ukoma unafanyaje? Wakaja kujikuta wakafurahi. Wakatiririkia huko walikoenda. Rekebisha hii mic please. Umefanya nini hapa? Rekebishe. Haiko sawa. Sababu ameombea, akuwaombea kwanza alafu ndio waende kwa nani? Kwa makuhani. Aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Lile neno la Yesu, nendeni, ndani yake lilikuwa lina ufunguo wa vifungo vya nini? Vya ukoma. Vile vifungo vikaanza kufunguka. Wamekuja kujigundua wazimu. Wakadisapia jamaa. Kama jamaa zangu fulani hapa. Wakiombewaga. Kama hawatofautiani tabia zao na hawa wakoma. Kuna watu hapa nikiwaombeaga hapa wanapotea miezi 6, ukiwaona wana shida. Wakoma wale wakafanyaje? Mmoja tena Msamaria akarudi. Anasema hawakuponywa wale 10, wale 9 wameenda wapi? Yesu akamwambia nini Yesu? Akamwambia nini? Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Ikawa walipokuwa wakienda walifanyaje? Walitakasika. Walitakasika. Alafu ikawaje? Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Angalia sasa, alimtukuza mwanzoni, amepokea, anarudi kufanyaje? Sasa sisi hapa ndo mwambie Baba nibariki na gari. Akikubariki na gari Baba, safari ya kanisani inaishia hapo. Utaki tena kanisani. Mungu nipe mume, nipe mke. Ukipewa mke, ukipewa mume, hatukuoni tena wapi? Huyu mkoma alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti, maana yake alishuhudia. Alafu anasema nini? Akaanguka kifudifudi miguuni pake. Angalieni watu hao waliokuwa na hekima jamani. Akafanyaje? Akaanguka kifudifudi miguuni pake. Akaanguka kifudifudi, maana yake aliangukia wapi? Miguuni. Alafu akafanyaje? Akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Alafu anasema nini? Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wa wapi? Je, wale 9 maana yake wale 9 wa wapi? 9 ni 9. Alafu anasema nini? Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka enenda zako, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Siku zote utaokolewa kwa imani yako. Siku zote utaokolewa kwa nini? Imani yako ndio itakayofanyaje? Anasema na huku ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Kwa hiyo amemtukuza kabla, amemtukuza baada. Tena baada alifanya zaidi. Hivi unafikiri kama huyu dada hapa, wewe njoo simama. Huyu unafikiri sasa hivi tukisema hapa twende tukamtukuze Mungu, unafikiri hata mtukuza kama wewe unavyomtukuza? Sababu yule ana ushuhuda. Ana nini? Ana ushuhuda. Hata mtukuza tofauti sana kwa sababu gani? Ana ushuhuda. Sasa wewe ambaye una ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Mwokozi. Huyu hataimba hivyo. Ataimba kwa nguvu zake
zote. Kwa sababu anasema akamtukuza Mungu kwa sauti kuu. Kwa sababu gani? Ana ushuhuda. Leo hii utoke hapa na ushuhuda kwa jina la Yesu. Amen. Utoke hapa na nini? Na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utoke na ushuhuda hapa, ili ukapaze sauti huko, umtukuze Mungu, kawaambia Mafarisayo, nimeponywa. Maka aliulizwa umeponywa wapi? Sasa kuna kanisa mmoja kule wanaponya watu. Ni Yesu aliyepo hapa ndiye anayeponya watu. Hallelujah. Hata wewe leo atakuponya. Amen. Naomba simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kila mmoja ana kaina kake kanini? Kaukoma. Mwambie Yesu leo, kwa sababu umeelewa Yesu anataka nini. Haleluya. Ingia msifu Yesu kwa moyo wako. Mtukuze, mwambie maneno ya sifa. Alafu mwambie ondoa hivi vitu ndani yangu. Sio kama umeelewa. Ili danjoni kuelekeza nini cha kuomba. Njoo. Mungu akusaidie. Sogea tu, ukiwa tayari nitakwambia. Ukiwa tayari nitakwambia. Wewe utaomba tofauti leo. Sogea. Endelea kuimba kidogo kidogo. Huyu ataomba tofauti leo. Sogea. Sogea tena. Achia watoto wote. Achia watoto wote. Come out. Come out now. Come out of her. Toka moche. Toka moche haraka. Haraka toka. Toka, achia afya yake. Achia uzao wake. Achia afya yake haraka. Come out! Come out! Come out! Kwa jina la Yesu Kristo. Funga macho, sema Bwana Yesu, ikiwa uliwatakasa wale wakoma 10, ukawarehemu, na mimi ninaamini leo kwamba umenitakasa athma ya ngozi. Leo hii ninaikataa kwa jina la Yesu. Wewe ukoma wa ngozi, ninakusemesha kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye ngozi yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, niguse ngozi yangu, unitakase. Kuanzia sasa, athma ya ngozi sio kipimo changu.
sio sehemu yangu.